Mgombea mwenza wa Raila Odinga kwenye muungano wa Azimio ameendelea na kampeni Mlima Kenya, akielezea imani ya ushindi wa muungano huo Agosti. Karua ameandamana na waziri wa kilimo Munya, ambaye anasema serikali imeweka mipango bora kwa wakulima kaunti ya Nyandarua. Steve Shitera yupo katika msafara huo, hapa taarifa yake. Ya mgambo ikilia kuna jambo. Na mgombea mwenza wa Raila Odinga Martha Karua ana jambo kwa wakazi wa Mlima Kenya. Hii leo ameendeleza kampeni ya Azimio katika kaunti ya Nyandarua. Sababu ni mwito. Akianzia safari yake Nyandarua na hatimaye magumu eneo bunge la Kinangop, na aliwataka wakazi kuungana nao katika safari ya kuwakomboa kiuchumi. Tukiwa na mafactory mpya kwa kila kaunti, hawa vijana wetu watapata kazi. Viongozi wa Mlima Kenya walioandamana na Karua wakisema muungano huu utazua ushindi eneo la Mlima Kenya ifikapo Agosti 9. Tusifanye makosa ya kuingia upinzani. Anywhere else outside Azimio is in the opposition. Kura ya baba ni kura ya mama. Tunaelewana? Tunaelewana? Na sisi tukiwa ndani, tukiwa ndani ya maslahi yetu haiwezi kuharibika. Wanasema Nyandarua ni locked. Tutaenda kwa kila mlango, kila boma, tukitafuta kura ya baba na madha. Serikali ya Raila Amolo Odinga itapambana na ufisadi vilivyo. Ukiniona hapo na uone Munya, unaelewa hatucheki na hatuchezi masaa ya kazi. Aninyerosha. Waziri wa kilimo Munya akiwadondolea wakazi wa Nyandarua muhimu wa kuunga mkono Azimio la umoja. Tunaendelea kujenga zile coolers, na tukirudi tumeweka budget ya kuongezea zingine nyingi, isiwe tu moja. Kila eneo iwe na cooler zake, ndio viazi yenu isiharibike kabla ya kuenda soko. Etu sio ziara ya kujitafutia makuu na madaraka, ni mwito kutoka roho zetu kuwatumikia, kuinua hali ya maisha ya kila Mkenya, kuona tuko na umoja kwa nchi yetu. Karua anaendelea kusaka uungwaji mkono Mlimani Kenya. Hii leo ikiwa siku ya saba ya kampeni za Martha Karua Mlimani, amezuru kaunti 9 za Mlima Kenya, na anasema ndio mkoko umealika maua Mlimani. Hapo kesho Karua anabisha hodi katika kaunti ya Nakuru. Steve Shitera, runinga ya Citizen, All Kalao, kaunti ya Nyandarua.